Sa ou vini kwa viti? Sa ou sa gani nek sa sa? Hey, chao, inakuwaje? Relax. Umesema umekwama. Karibu na mtaa. Kuja. Ukuna mishi zako wanne. Unataka kuja nao. Kwa sababu wazalala chini, wakilala chini mwingine atalala kwa. Kani hivyo wake up. Tuongea tu. Ah, fiti kama. Tunaona unajua mtaa. Fiti kama. Aya. Yes. Of praises and worship, Rabba Zandabakaya.